na makamu wake William Ruto, tunaomba watu wa Lamu safari hii hatubahatishi nani kiongozi. Tutahakikisha nani kiongozi. Si mimi nilikuwa ODM. Sio? Nikawa Pentagon. Sasa Pentagon yote iko kwa Uhuru Kenyatta. Raila amebaki na nani? William Ruto yuko hapa. Joe Nyaga yuko hapa. Mama Ngilu yuko hapa. Najib Balala yuko hapa. Mudavadi amepotea kule. Raila ana nani? Si hana mtu? Basi twasema sasa amepoteza network. Sasa amepoteza network, sio? Eh? Sasa ashaona ameshindwa. Sasa yafanya ulalamishi kwa kura za ibwa. Silikuwa opinion poll yaonesha yeye yuko mbele. Sio? Eh? Sasa wananchi wakiamua kura yao yenda kwa Uhuru, asema kura za ibwa na asubuhi. Na yeye waziri mkuu, kura zitaibwaje kabla ya uchaguzi? Hiyo haiwezekani, sio? Kwa hivyo tunamwambia Raila Odinga ajitayarishe, afunge virago, tutampeleka Bondo kule. Hebu nionyesheni mikono ya Uhuru Kenyatta kidogo. Watu wa Lamu, nionyesheni mikono ya Uhuru Kenyatta. Sasa nataka kumwalika makamu wa rais.